mwanamke mwema au mke mwema. Na akataja na akasisitiza, kumbe mtoto malezi yake yanaanza pale mimi na wewe tunapotafuta mke, na mke naye malezi ya watoto yanaanza pale anapokuja mume, kutaka yeye amuoe, achunguze naye huyu ni mume mwema, na mume naye je, huyu ni mke mwema? Manake huu wema huwa watu wawili ndio utakaosaidia, ndio msingi mkuu utakaosaidia kulea mtoto. Hatutarajii sisi mtoto haendi kuswali, baba akagundua hilo na mama akagundua, halafu wakakubaliana baba na mama, kwa kuwa huyu hataki kuswali, basi leo asipewe chakula. Mama akaunga mkono kwa 100%, lakini baba akiondoka, mama anachungulia dirishani, mzee kashapotea, amwambia mwanawe, haya njoo ule, lakini usirudie tena, umeona kizaazaa kile. Sasa mama huyu kafeli katika malezi ya watoto. Tushakubaliana asipewe chakula, kwa nini unampa chakula? Sasa anamtia fikira mtoto kumuona baba ana roho mbaya. Haya ndio ambayo tunataka kuyazungumza. Mwanamke mwema, lakini huyu mwanamke mwema ana sifa zake. Lazima hizi sifa nazo tunaokwenda kuoa tuzitambue. Na nyinyi wanawake mnaokuja sasa, waume wanataka kuwaoa pia, mfahamu hizi sifa. Hizi sifa zipo kwa mume na kwa mwanamke. Lakini kwa nini nimezitaja za mwanamke? Kwa sababu mwanamke ndiye ambaye kwa muda mrefu anabakia na mtoto nyumbani. Baba ni muda mchache, na pengine baba akiingia akanunua magazeti yake 10 ya Nipashe na Udaku, atakayasome yote akirudi kazini. Huo muda wa kukaa na mtoto hana. Lakini wewe ni wizara ya dakhilia, wizara ya mambo ya ndani, ndio unaijua kinachofanyika pale. Sasa na wewe kazi yako ni kutoa taarifa kwa mzee kuhusiana na tokea asubuhi huyu mtoto alikuwa na tabia zipi, ili msaidiane katika malezi. Sifa ya kwanza ya mwanamke kwamba almar'atu salihah hiya allati tataawanu ma'a zawjiha ala ta'ati llahi azza wa jalla. Mwanamke mwema ni yule ambaye muda wake wote anasaidiana, anatoa msaada pamoja na mumewe, au anatoa msaada, anasaidiana na mumewe ala ta'ati llah. Kwanza wao wenyewe wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani katika nyinyi wanandoa wawili hamsaidiani katika kumtii Mungu. Mmoja anaswali, mwingine haswali. Huyo akifunga, mwingine anasema nina vidonda vya tumbo. Lakini vidonda vya tumbo hivi havipatikani miezi ya kawaida, isipokuwa Ramadhani tu. Sasa lazima msaada huo wa watu uwepo wa kusaidiana katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si katika ibada. Na ndio maana hata Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'mur ahlaka bis-salah. Ambiwa mume awaamrishe familia yake akiwemo mkewe, kwamba waamrishe ama iamrishe familia yako ama ahali wako bis-salah, kuswali. Lakini usibakie tu kuamrisha, wastabir alaiha, na wewe mwenyewe pia uendelee katika hiyo ibada ya swala, ufanye hivyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha huyu mwanadamu amuamrishe mwenza wake atekeleze ibada ya swala. Kwa sababu gani?
pamoja na kuwa tunakuambia ufanye hivyo, la nas'aluka rizqa, sisi hatukuombi wewe riziki, nahnu narzuquka, sisi ndio ambao tunakupa riziki wewe, wal aqibatu litaqwa, mwisho mwema ambao utawapata ni kwa wale watakaodumu katika ucha Mungu. Al-Imam at-Tabari rahimahullah ikawa anaifafanua aya hii, wa'muru ahlaka bis-salati ay istanqidhhum min adhabillahi biiqami s-salah, wanusuru wanao na familia yako, uwaokoe na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wanusuru kwa kitu gani? Biiqami s-salah, wasimamishe swala. Na wewe mwenyewe wasbiri au wastabiri anta ala fi'liha, na wewe mwenyewe uendelee na kuwa na subra katika kuitekeleza hiyo swala. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, yani idha aqamta as-salata ataka ar-rizqu min haythu la tahtasib. Kumbe mafanikio ya ndani ya nyumba mpaka tunamtafuta mwanamke mwema, lakini na huyu mume na yeye awe mwema. Cha kwanza kabisa kinacholeta mafanikio na baraka ndani ya nyumba ni swala. Na ndiyo maana kukawa kuna kipengele cha sifa hizi za mwanamume, sifa za mwanamke, kusaidiana katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, wewe ukisimamisha swala, maana yake riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakujia tu. Lakini pia wal aqibatu littaqwa, ay wa husnul aqibati fi dunya wal akhirah hiya aljanna liman ittaqa. Sasa sifa hii ni ya watu wote wawili, ya mwanamume awe mwema, na sifa hizi za kusaidiana yeye na mkewe ziwepo, na mwanamke na yeye awe ni mwanamke mwema, basi lazima awe na yeye anatoa msaada kwa mumewe katika toa ya Mwenyezi Mungu. Sio wao wawili tu, bali toa ile lazima familia yote nzima idumu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia katika hadithi ule ushirikiano wa mama na baba katika toa. Anasema rahimallahu rajulan qama min al-layli fasalla wa ayqadha imra'atahu, Mwenyezi Mungu amrehemu yule mume ambaye amesimama usiku akaswali, asibakie yeye kuswali akamwamsha na mkewe. Ndio kusaidiana huko. Sio wewe unaamka tena unamwambia leo nataka nilale mapema ili kesho niamke. Huyu mkeo hataki kuswali. Ama mke, mimi nalala mapema ili niamke usiku niswali. Mumeo pia utakiwa umwamshe aswali. Ndio wema. Sasa Mtume anasema huyu mume akiamka akamwamsha mumewe mkewe na yeye akaswali, fa in abati nadhaha fi wajhiha almaa, mke akikataa ikawa mume anamnyunyizia maji mkewe, aamke usiku. Na kadhalika rahimallahu mraatan, pia Mungu amrehemu mwanamke ambaye qamat min al-layli fasallat, anaisimama usiku akaswali, wa aiqadhat zawjaha, kisha akamwamsha mumewe naye aswali. Akimwona hataki, nadhahat fi wajhihi almaa, amnyunyizie maji usoni mwake amke. Sasa mke wa namna hii, huyu ndo mwanamke mwema, ambapo muda wote anashirikiana na mumewe kumtii Mwenyezi Mungu. Hawa wana ndoa wawili,
Wakifikia hatua hiyo, basi hata kizazi kitakachokuja kitakuwa na malezi mazuri. Na Mtume akasema tena, idha aiqadha ar-rajulu ahlahu min al-layli fasallaya, mume atakapomwamsha mkewe usiku wakaswali wote kwa pamoja, au salla rak'atayn jamia, au wakaswali rakaa mbili wote, kutiba fi dhakirina wadhakirat. Tazameni Waislamu namna kusaidiana mke na mume. Sasa tunapotakiwa kumchagua mke mwema, tumchague mwanamke mwenye sifa hizo. Hakubali peke yake afanye ibada, lazima na mume naye ashiriki katika ibada. Lakini ikawa kuna mmoja katika hawa wawili, kila mmoja ana mazingira yake, maana yake hiyo nyumba tutarajie ile misingi aliyoisema Sheikh Twabane ya kulea watoto, malezi mazuri haitopatikana. Msingi wa pili au sifa ya pili ya mwanamke mwema, hiya allati tuti'u zawjaha lakini fi ghairi ma'siyati llah. Mwanamke mwema ni yule ambaye anamtii mumewe lakini si katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Huyu ndio mwanamke mwema. Leo hii wanawake hawapo tayari kuwatii waume zao kwa namna yoyote ile. Mume wake anatoka anaenda mahala na kashaambiwa ili uende mahala uage uombe ruhusa, yeye hataki. Akiulizwa, mimi bana sio kufuli ya nyumba. Kufuli ya nyumba maana yake yeye muda wote yuko nyumbani, lazima atakayekuja atakutana naye. Kama vile ukifika nyumbani kwako na kutakufuli na ninginia, lazima utie ufunguo uingie ndani. Sasa mke huyu hakubali kumtii mume. Kwa kweli hii itakuwa ni hatari katika maisha ya hicho kinachotakiwa sisi tukisimamie katika malezi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke atakapokuwa anaswali swala zake 5 kwa ukamilifu wake, wasamat shahraha, lakini Ramadhani ikiingia akafunga ule mwezi wa Ramadhani ule kama hana udhuru, kisha wahafidhat farjaha, mwanamke huyu akajichunga akajilinda na yale yote ya kumuasi Mwenyezi Mungu, ya kuacha usaliti kwa mumewe, lakini pia ataati zawjaha, hiyo akamtii mumewe, qila laha dukhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti, ataambiwa ingia katika hiyo milango ya pepo unaotaka, chagua wewe mwanamke uingie. Sasa ukimwangalia mwanamke hapa katika sifa hii, amepewa mambo machache tofauti ya mwanamume. Mwanamume ameachwa tu hivyo hivyo, hakikishe mwenyewe atafanyaje ile akaingie peponi. Lakini mwanamke haya 5 au 4 akiyatenda, maana yake pepo kwake yeye iko wazi. Lakini itapatikanaje hata kama anaswali, anafunga, anajichunga katika yale mambo yote 3, lakini hamtii mumewe, basi maana yake pepo ya Mungu hatoipata. Lakini kumtii mume si katika kila jambo, bali mtii mume katika lile ambalo si la kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tunayo hadithi hapa iliyopokelewa kutoka kwa Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu, anatuambia jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bibnatillah. Siku moja mtu mmoja alikwenda kwa Mtume akiwa na binti yake. Yule binti ameposwa, amekataa kuolewa. Sasa akamwambia, hapana, kwa nini hutaki kuolewa? Akamchukua binti yake akaenda naye kule kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipofika ule bwana mzazi akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hadhihi ibnati qad abati an tazawwaj, huyu binti yangu amekataa kuolewa. Hebu muulize kwa nini hataki kuolewa. Leo
dada zetu, mabinti zetu wanataka kuolewa ili kwamba kuondoa nuksi ama kuondoa ile hali isiyokuwa nzuri, alafu baadaye kwenda kinukisha arudi nyumbani kwao. Huyu mwanamama ameelewa nini maana ya ndoa, na ndio maana hata wanawake tunawaambia kabla hamjaolewa zisomeni ndoa, na nyinyi wanaume kabla hamjaoa zisomeni ndoa. Huyu mama huyu au binti aliisoma ndoa, lakini alipokuja mchumba kumchumbia akakataa, baba akakasirika. Lakini binti alipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, akaambiwa yule binti na Mtume, atii abaki, we binti mtii baba yako. Husu unataka kuolewa, baba yako yuko tayari, kwa nini wewe hutaki? Faqalat, yule binti akamwambia Mtume, walladhi ba'athaka bilhaq la atazawwaj hatta tukhbirani ma haqu zawji ala zawjatihi. Mwanamke huyu anamwambia Mtume, mimi bwana naapa kwa yule ambaye aliyekutuma wewe Mtume kwa haki, sitaolewa mimi, siolewi mimi mpaka uniambie wewe Mtume ni ipi haki ya mume kwa mkewe, yani mke ni haki gani anatakiwa mfanyie mumewe. Mtume hakumhesabia zile haki, alimwambia maneno mawili. Akamwambia yule binti, haqu zawji ala zawjatihi, haki ya mume wewe binti kwa mumewe, an law kanat lahu qurhatun falahisatha ma addat haqqahu. Hakumwambia haki 1, 2, 3, 4, alimwelezea tu mambo mengine Mtume, alafu yeye mwenyewe atajaza. Alimwambia bwana, haki ya mume kwa mkewe ni ngumu. Yani nitachokwambia kwamba hata kama yule mwanamke yule mumewe angelikuwa ana jeraha la mguu au sehemu ya mwili, yule mama akalipangusa kwa ulimi wake kusafisha ili aike palasta pale au bendeji, basi huyo mke bado hajaitekeleza haki ya mumewe. Na katika riwaya, au intathara mankhirahu sadidan au daman, au kwenye pua yake ikawa kunatoka usaa na damu. Mke akaenda, Mtume akamwambia yule mke yule, fabtalatuhu, akaenda ule usaa akawa utoa na ulimi wake anaumeza tumboni mwake, ma addati haqqahu, bado mke hajatekeleza haki za mume. Yule mwanamke aliposikia yale maneno, faqalat, akamwambia Mtume, walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa kwa yule ambaye amekutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haki, la atazawwaju abadan, kama mambo yenyewe ni hayo sitolewa kamwe. Sio kwamba yule mume atatoka usaa, ikiwa hili tu mume ana kidonda, mimi naambiwa nikipangusa kwa ulimi wangu nikikisafisha sijatekeleza haki ya mume. Sasa hivi au mingine nitayaweza huko? Akamwambia, mimi sitolewa ya Rasulullah. Mtume alimwambiaje yule mzee, la tunkihuhunna illa biidhnihinna. Bwana mzee, bwana msiwaozeshe mabinti hawa ile kwa ruhusa zao. Kwa nini binti alikataa? Kwa sababu alitaka kujua haki za mumewe. Sasa ikiwa mtu kumuondoa mumeo usaa kwa ulimi wako au kwa usaa wake au damu yake au jeraha tu ukiliramba lile, unaambiwa bado hujatekeleza haki ya mume. Sasa kuna kipi ambacho mimi nitakifanya ambacho kitanunusuru mimi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo Uislamu, kina mama tuangalie, kabla hamjaolewa someni ndoa na jueni kwamba mwanamke mwema ni yupi, na kujua haki za wale ambao nyinyi wataweza kuwaoa, lakini pia mkawa mko tayari kutii yale ambayo ni ya kheri na ya haki wanayowaamrisha waume zenu. Sifa ya 3, almar'atu salihah hiya allati taghuddu at-taraf an hafawati wa akhta'i zawjiha. Mwanamke mema ni yule ambaye anafumbia macho
yale makosa yale ya mumewe ambayo ameyafanya bila ya kukusudia. Kupuuza maana yake. Maana kuna baadhi ya kina mama, na hii sifa pia hata kwa wanaume ipo. Ndio nazungumza kina mama. Na wewe pia mume natakiwa pia vile vile baadhi ya vijekusakosa kwa mkeo pia vimezee tu, midhali havitoke katika misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mke anatakiwa naye hivyo, lakini leo hatupo hivyo. Yani utamkuta mume mkewe haswali wala ana habari, lakini amechelewa kupikiwa ugali, kizaazaa kitaanza hapo. We sio mke, wewe hujui muda wangu wa kurudi, sipiki kizaazaa gani, na talaka inaweza katoka. Lakini mkewe haswali wana ana habari, kumwambia wewe uswali, wewe kuanzia leo hapana, muda wote uswali, kila kikwambia hutaki. Sasa kuna makosa yale madogo madogo yale ya kusamehewa ambayo yanakuhusu wewe, hayamuhusu Mungu. Basi inatakiwa wewe kama mwanamama yale makosa uwe unayapuuza, unayasamehe kwa yule mwenza wako. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kullu bani adama khata'un, wanadamu wote bwana wanakosea, wa khairul khata'ina at-tawwabuna, lakini wale wakosefu walio bora kwa Mwenyezi Mungu ni wale wanaotubia. Midhali ya mtu ameshajua kosa lake, basi anatubia. Sasa kama ni kosa la Mungu, mtu akitubiwa ana toba yake inakubaliwa. Vipi wewe mwanamama makosa madogo unaanza kukasirika? Mimi babu yangu alikuwa na kawaida, kila akitoka zake safari anachukua karanga zile anamletea bibi. Kuna siku babu alisahau, na sio kama alikusudia, alisahau tu katika harakati zake, akarudi nyumbani. Kufika pale kizaazaa kimeanza. Umeshampelekea mtu wako nini? Wewe unajua tu. Sasa mimi kasijajua bibi kipi anakizungumza. Mimi ninajua tu, mbona kila siku unaniletea? Ikawa ugomvi pale umekuwa mkubwa kabisa. Kumbe babu alisahau kuja na karanga pale. Mimi nikaanza kucheka, nikafukuzwa na kwa bibi akishika kibao, yani vile cha kukandia chapati, ile akanipiga nacho. Kuna taji bibi hapo, alipofika umri wako bado tu una wivu kwamba babu kachukua karanga kasipeleka kwa mtu wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kina mama hivi vitatokea. Basi ona mumeo kwamba kasahau, usianzi tena ikawa unaleta maneno mengi kiasi ambacho yakasababisha kitu kikubwa na kenye thamani katika ndoa yenu. Ndio maana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, lau akhta'tum hatta tablugha khatayakum as-samaa thumma tubtum lataba Allahu alaykum. Lau nyinyi mtakosea na yale makosa yenu yakafika mpaka juu mawinguni kule, lakini mkatubia kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu atapokea toba zenu. Sasa na nyinyi kina mama, haya makosa madogo madogo yanayotokea, jihakikishieni kwamba yanasameheka. Mridhiane wewe na mwenza wako kwamba ni vitu vya kawaida, vimepita, basi watu waangalie mambo mengine. Abi Dardai siku moja alimwambia mkewe, idha ra'aitani ghadibtu faraddini wa idha ra'aituki ghadba raddaituki wa illa la nastahib. Tumeelewana Waislamu? Kuna vikosa vingine hivi watu, mtu kashanani, basi fanya sababu, mtu mridhiane, mmalize. Sahaba alimwambia mkewe, ukiniona kuna siku nimeghadhibika, tafuta sababu mimi mpaka uniridhishe. Mfano umenifanyia jambo la si la Mungu, la baina yangu mimi na wewe, basi jitahidi mpaka uniridhishe, nikubali yaishe. Na mimi nikikuona wewe umeghadhibika kwa kosa mimi nililolifanya, halihusiani na Mungu, basi wewe nitajitahidi mpaka nikuridhishe mke wangu. Wa illa, kama hatutokuwa na tabia hiyo kwamba makosa yangu mimi ya kawaida wewe hutaki kunisamehe,
na mimi sitaki kusema basi tusiwe pamoja, tunakaa kwa faida ipi ile? Maneno mazito ya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kina mama na hata wa baba tumezeane yale makosa ambayo yametoka bila ya mtu kudhamiria. Sifa nyingine ya mwanamke mwema, az-zawjatu salihah hiya allati tahfadhu zawjaha fi dinihi wa irdihi. Mwanamke mwema ni nani? Ni yule ambaye anachunga na kuilinda na kumlinda mumewe katika dini yake na heshima yake. Leo ni majumba mangapi mume anatembea lakini yuko uchi? Yule bwana shekhe fulani, mkewe lakini baba yani mume hana thamani mtaa mzima, heshima yote imeharibika. Akija msikitini akitoa hutuba, watu wanamwangalia kwa mazingira yasiyofaa. Ndio huyo leo anatuambia mcheni Mungu, lakini kwake kule hakuko sawa. Lakini nani? Mama kashindwa kumchunga mumewe na kuhifadhi dini yake na heshima yake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwaelezea nyinyi wanawake faswali. Haya imeanza mbali, lakini katika tunachokitaka sisi maneno yalikuja, alafu Mungu akasema faswalihatu, basi wanawake wema qanitatu, ni wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu wakamtii Mwenyezi Mungu, hafidhatun lilghaibi, wakajilinda wao wenyewe hata katika wakiwasiri wenyewe wako ghaibu, yani wako mbali na waume zao na familia zao, wakajihifadhi bima hafidha Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka wajilinde na wajihifadhi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, khairun nisaikum, wale waliobora nyinyi kwa wake zenu, alwadudu alwaludu, ni wale wake wenye mapenzi, lakini pia Allah awajalie wawe ni wazazi. Almuwatia, lakini wawe ni wanawake wanaowafikiana na nyinyi kitabia. Wewe unavyojiona wewe ulivyo, basi mchague mwanamke ambaye anafikiana na wewe. Almuwasia, alafu ni wale wenye kuwaliwaza wao wenza wao, wenye kuwafariji waume zao. Hao ndio wanawake wema. Idha taqaina Allah, na pale ambapo watamcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa sharru nisaikum, lakini wanawake waofu kwenu, almutabarrijatu, ni wale wanaotoka wakiwa miili yao iko wazi, hawajistiri. Almutakhayilatun, wale wenye viburi, ambao mwanamke ana kibri kiasi ambacho ni balaa. Lakini wanawake wenye sifa hizo, hunna almunafiqat, hao ni wanafiki wenye kibri, lakini pia wakitoka majumbani mwao hawajichungi vizuri katika yale aliyoamrisha Allah. Tena Mtume akasema, la yadkhulu aljannatu minhunna illa mithla alghurabi alahsami, katika wanawake hao kamwe hawataingia peponi isipokuwa kama ni kuingia peponi kama mfano wale kunguru. Al-ahsam maana ni kunguru mwenye mabato meupe miguuni au shingoni. Maana yake hii haimaanishi kwamba labda kunguru ataingia motoni, hapana. Yani ni katika nadra sana mwanamke kuingia peponi. Kama wewe sasa hivi umtafute kunguru ambaye yule ambao unamjua wewe wa zamani ana rangi nyeupe na nyeupe, hawapo sasa hivi. Kuna wale hata kofia ukivaa anaichukua. Maana yake ni kunguru adimu, na mwanamke naye mwenye tabia hizo, hapana, hawezi akaingia peponi. Nimeletewa hapa kidude hiki cha dakika nimalizie. Mama Aisha radhiallahu anha anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqul, ayyuma imra'atin wada'at thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha, mwanamke yoyote atakayevua nguo zake
ayyuma imra'atin wada'at thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha, mwanamke yoyote ambaye ataweka nguo zake au kuvua nguo zake akaziweka akazitundika katika nyumba isiyokuwa ya mumewe, hata katsitira ma bainaha wa baina rabbiha, atakuwa amebomoa ile stara iliyokuwa baina yake na baina ya Mola wake. Leo ni wanawake wangapi wenye ndoa wanakwenda mpaka kwenye mitandao, wanarushwa, wanaambia huyu tena mke wa mtu huyu, kasibwa sura tu yanaonekana yale matendo yake. Kwa kweli anavunja stara, na Allah naye ataibomoa stara yake baina yake siku ya Kiyama. Mwisho, Salama radhiallahu anha anasema, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema, ayyuma mra'at naza'at thiyabaha fi ghairi baitiha, katika nyumba isiyokuwa ya kwake, kharaqa Allahu azza wa jalla anha sitraha, na Mungu naye ataitoboa ile stara yake siku ile ya Kiyama. Maana yake Mungu atamweka wazi, si alifanya jambo hapa, Mungu atamuumbua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ewe mwanamama ambaye unafanya jambo ukahisi uko peke yako, siku ya Kiyama atakumbua mbele ya watu, pengine na sisi tukiwemo, kama tutakuwa ni watu wa peponi. Allah tujalie miongoni mwa hao. Kwa hivyo kwa kweli sifa ni nyingi, zaidi ya 30 zipo, lakini kutokana na muda, insha Allahu tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hizi ambazo tumeelezana, kina mama tuondoke nazo, tujipambe nazo, ili hawa wanaume wanapokuja kutafuta kumtengeneza mtoto mwema, basi na nyinyi muwe na sifa hizo. Na kadhalika sio nyinyi tu, na hata na nyie pia wanawake, waume watakapokuja na wao wawe na sifa hizi kama mnazotakiwa nyinyi muwe nazo. Nadhani tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwa haya tulioambiana, basi yaingie katika vichwa vyetu, tuyafanyie kazi, na sisi tulioyasema haya yakiwa yamewaridhia, basi yayaweke katika mizani ya mema zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair. Sheikh Juma Kijepa, Imam mkuu wa masjidi mwenye mkuu ziko mbili hapo Imamu mkuu wa masjidi mwenye mkuu pale Magomeni jijini Dar